Unastahili kuishi ili uonyeshe mienendo mizuri. Hapo sikusikia, nimesikia tu sauti ya mtu mmoja. I want to repeat. Je, ninyi kama kiungo cha kanisa la Kristo utaishi ukiwa waaminifu katika mito wenu, ili watoto hawa tunaobatiza hapa leo na pia wale wengine wote tunaokaa na wao waishi wakimjua Yesu Kristo? Shiro. Sasa. Sisi mami. Sasa. Sisi mami. Simama. Kedhe ru nire guthuka. Oh. E ni ngari he. No, ndio ka ire chama kaundu ni rwari chama. Ye dia da idinya. Ona re re ke fiyo. Ni ngari.
Shiro? Shiro? Shika. Shika tunda. Shika tunda. Shiro? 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 Shiro?